Chingakia checho mosko soro nigo abanekeri abalimibune serikali goika inyale koba gekobeka biara bakagiru abalibonsi wawatrendiyamo noboyo wawanyara koba wakwa abalimi. Kulikuwa na shida kidogo wakati tulikuwa na ile mbolea ya kwanza ya kupanda. Kulikuwa na shida kidogo ambapo cartels walileta mbolea mbaya. Ambao cartels ambao walileta mbolea mbaya watapelekwa kotini Monday wote. Alafu hii mbolea ya top dressing ambayo imeanza kutembea na kuletwa, tumesema kwamba tutaleta mpaka kwa hii center. Mheshimiwa wa hapa amesema atatafuta center ya karibu hapa tuletee watu mbolea ya top dressing. Na ama namna gani? Ninyi mnataka mbolea? Na pia wamenieleza kwamba wakati huu bei ya mahindi imeshuka kidogo. Ilikuwa 200 ile wakati mwingine, saa hii imefika 100. Sisi wakulima tunaumia, lakini hakuna shida. Gharama ya maisha imeshuka.